Bwana, mambo vipi? Upo na Yusufu na leo tupo kama kawaida ndani ya Western Technology in Tanzania. Leo tutakuwa tunazungumzia HP Envy. HP Envy ambayo ni latest kabisa, generation ya 11 ambayo haina muda mrefu, ina kama mwaka mmoja imetoka. Na laptop tulizonazo hapa leo ni open box, lakini ni clean just like new. Tuna hii hapa, hii ni kama unavyoona hapa ni HP Envy. Hii hapa picha yake, ni open box as I said before. Unaona, kufunguliwa kwa ajili ya checking na mambo mengine. Ya tufungue. Ini adapter yake na original power cable, pia ina na original adapter ambayo ni BluePin pembeni. Bwana, kama nilivyosema, hii ni HP Envy. Ni mashine moja makini sana ya silver na ni nyembamba sana kama unavyoiona, very slim na smooth. Hii mashine kama nilivyosema ni Core i5 generation ya 11, na in addition hizi mashine zinakuwa na integrated graphics card ambazo hizi ni Intel Iris. Kwa mashine sio ya kitoto hii. Hapa ilipo ina fingerprint scanner na kioo chake ni Full HD, na pia kina kama unavyokiona ni kiko full complete mpaka mwisho. Mashine moja nyembamba sana na nzuri sana. I say hii mashine sio ya kuacha jamani. Ziko nyingi sana. Karibu sana Western Technology. Hapa ina USB port ambayo wamemodify sasa hivi. Mashine za sasa zinakuwa zina minimize na kuongeza. Mashine moja nzuri sana, ina SD card port ambayo ni slot, na huku pia ina sehemu ya USB, na ina ThunderBolt USB type C kama unavyoona, na hii ni headphone jack. Iko vizuri. Hizi ni ventilation za feni, na pia muonekano wake ni mzuri. Siwezi nikaacha kukushauri mteja wangu, karibu sana dukani kwetu upate mashine nzuri kama hii. Hii mashine unaweza kutumia maofisini, kama ni mwanafunzi ni nzuri, pia kwa watu ambao wanafanya mambo ya kazi ngumu kuedit pia inafaa, kama ni writing documents na mambo mengine ni nzuri. Nakushauri uchukue mashine kama hii ama utumie mashine kama hii. Pia hata kwa physical appearance ni nzuri. Kwa karibu sana, fika sasa dukani kwetu. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Ndanda na Grey, nyuma ya gorofa la China Plaza. Utajipatia kitu kizuri kama hiki kwa bei nzuri na nafuu ya shilingi milioni 2,350,000 tu. Utajipatia mashine kama hii Core i5 generation ya 11 na ina RAM GB 8, SSD 512. Fika sasa dukani kwetu, utajipatia kitu kizuri kama hiki. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment. Pia kama una any doubt na kitu chochote, ama una comment yoyote, ama una kitu cha kuuliza chochote kile, usiache kuandika comment yako chini. Karibu sana at Western Technology, tupate kitu kizuri.